Jambo mtazamaji, karibu tena katika somo letu la leo, Kiswahili, kidato tatu, kipindi cha 17. Mada kuu ni sarufi, ambapo tunaangalia aina za sentensi. Nami ni mwalimu wenu Sarah Maitha, karibuni tena. Kwanza na shabaha ama lengo la somo letu ni kwamba kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze nini? Kwanza, kutambua aina za sentensi ya Kiswahili. Pili, kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze kutunga aina mbalimbali za sentensi ya Kiswahili. Aina za sentensi. Sentensi ni nini kwanza? Sentensi ni neno au fungu la maneno lililokamilika kisarufi na lenye kujitegemea kimaana. Kwa hivyo sentensi ni neno au fungu la maneno lililokamilika kisarufi na lenye kujitegemea kimaana. Basi kuna aina tatu za sentensi. Moja ni sentensi sahili, nyingine ni sentensi ambatano, na ya tatu ni sentensi changamano. Kuna aina tatu za sentensi: sentensi sahili, sentensi ambatano na sentensi changamano. Tuanze na sentensi sahili. Sentensi hii huwasilisha wazo moja na huwa na kitenzi kikuu kimoja. Sentensi sahili inawasilisha wazo moja na huwa na kitenzi kikuu kimoja. Mfano, anacheza. Kitenzi kikuu, anacheza. Hiyo ni sentensi sahili. Mama yuko chumbani. Mama yuko chumbani. Wazo ni moja tu, mama yuko chumbani. Hiyo ni sentensi sahili. Kamau atakuja. Kamau atakuja. Sentensi sahili. Na wazo moja tu na kitenzi ni kimoja pia kikuu. Hivyo ni sentensi sahili. Shule zitafunguliwa. Shule zitafunguliwa. Ni kitenzi kimoja kikuu. Na pia wazo ni moja tu. Hivyo sentensi yetu inaingia katika sentensi sahili. Kwa hivyo kumbuka, sentensi sahili yenye huwasilisha wazo moja na huwa na kitenzi kikuu kimoja. Aina nyingine ya sentensi ni sentensi ambatano. Sentensi ambatano ni sentensi iliyoundwa kutokana na kuunganishwa kwa sentensi mbili au zaidi. Kwa hivyo sentensi ambatano imetokana na kuunganishwa kwa sentensi mbili au zaidi. Na sentensi hizi zinaunganishwa na nini? Kutumia viunganishi kuunganisha sentensi hizi mbili au zaidi. Viunganishi ni kama vile na, lakini, au, wala, tena, na kadhalika. Mfano katika sentensi: hakula wala kunywa. Hizi sentensi mbili, hakula, kiunganishi wala kunywa. Kwa hivyo ni sentensi ambatano. Ni sentensi mbili na imeunganishwa na kiunganishi wala. Mfano mwingine, mwalimu ametoka na wanafunzi wakamfuata. Sentensi yetu iko na kiunganishi na. Hizi ni sentensi mbili. Mwalimu ametoka na wanafunzi wakamfuata. Hizi ni sentensi ambatano. Madawati yametengenezwa lakini hayatoshi. Kuna kiunganishi hapa, lakini. Huko sentensi yetu ni ambatano. Kwa nama, meunganisho sentensi mbili. Madawati yametengenezwa lakini hayatoshi. Hizo ni sentensi ambatano. Kumbuka inaundwa kutokana na kuunganishwa kwa sentensi mbili au zaidi. Twende kwa aina nyingine ya sentensi ambayo ni sentensi changamano. Sentensi changamano. Sentensi hii ina vishazi viwili. Kuna kishazi huru na kuna kishazi tegemezi. Kwa hivyo sentensi kuna vishazi viwili: huru na tegemezi. Kishazi tegemezi hutegemea kishazi huru na kila kishazi huwa na nomino yake. Kwa hivyo tegemezi lazima haizi zisimamia, lazima itegeme kishazi huru na kila kishazi huwa na nomino yake. Hata hivyo, aghalabu kirejeshi amba na o hutumika. Kirejeshi amba na kirejeshi o hutumika. Angalia mfano katika sentensi ya sentensi changamano. Mbunge alipofika uwanjani, sherehe ilikuwa imeanza. Mbunge alipofika uwanjani, sherehe ilikuwa imeanza. Kuna matumizi ya kirejeshi o, alipofika. Sentensi yetu iko na kishazi huru na kishazi tegemezi. Mbunge alipofika uwanjani, sherehe ilikuwa imeanza.
Jua la utosi linachoma kweli kweli. Jua la utosi linachoma kweli kweli. Wanariadha ambao wanasifika wanatoka Kenya. Wanariadha ambao wanasifika wanatoka Kenya kwa matumizi ya kirejeshi amba. Kwa hivyo ni mfano wa aina za sentensi changamano. Kumbuka sentensi changamano iko na vishazi viwili, tegemezi na huru. Na angalau kirejeshi amba na o hutumika. Kwa hivyo tumeangalia aina za sentensi, tukaangalia aina za sentensi sahihi, sentensi ambatano na sentensi changamano. Natumai tunafanya zoezi lifuatalo. Tunga sentensi mbili mbili. Moja ambazo ni sahili, pili ambazo ni ambatano, tatu ambazo ni sentensi changamano. Kwa marejeleo zaidi kuhusu aina za sentensi, waweza kurejelea kitabu cha Kiswahili Kitukuzwe, kitabu cha mwanafunzi KLB, kidato cha tatu, toleo la nne. Kwa hivyo kufikia pahali ambapo tumefika, wapo una swali au pendekezo lolote, ningependa unitumie ujumbe kwa nambari iliyopo kwenye runinga au unaweza nipata kwenye mtandao Elimu TV. Shukran kwa kujiunga nasi hadi wakati mwingine, na kutakia kila la heri, uwe na heri na fanaka katika mambo yako.